kupitia Instagram Kajala ameshare picha hizi hapa ambazo zinamuonesha akiwa pamoja na mpenziwe Harmonize. Na hizi ni picha zinaonesha wakiwa wamevalia kirasmi sana. Konde kavaa suti yake hiyo kama ya heshima. Alafu unamuona Kajala akiwa amevalia nguo hizi za kuendea kanisani. Katika caption akaandika, "Once you find your person, there is nobody else you want." Ameloa and taubeba sambili usiku. Alafu Harmonize akaandika, "Mashallah mtoto kisukuma, thanks for making bad boy shine again." Huku chini kuna mtu akawa amecomment akisema kwamba Jeshi mbona kama katoka chachi vile. Hiyo ni kweli kwa sababu kwa inavyoonekana ni kwamba wametoka straight from church. Na hiki kimesemwa na Kajala mwenyewe, ameandika kwenye Insta story kionyesha wakicheza wimbo wa Meloa. Kajala akaandika, "Baada ya kutoka church mimi na kijana wangu." Akaweka emoji ya kucheka. Meloa saa 2 usiku. Mapenzi haya yamemfanya Harmonize mpaka awe na msindikiza mchumba wake Kajala kanisani. Sijui na tafsiri gani katika masuala haya ya dini, lakini ndio hivyo kasema hapa Kajala kwamba Harmonize at least leo walikuwa pamoja kanisani. Katika hatua nyingine, hivi karibuni tumeshuhudia Paula akimposti Harmonize, akiposti nyimbo zake ama akicheza nyimbo zake. Kwa maana hiyo ameshasahau yaliyopita. Yaliyopita si ndwele, wanaganga yajayo. Na mpaka watu wanahisi kwamba anafanya hivyo kumuumiza Rayvanny ex wake. Sasa leo ameenda mbali zaidi. Ameweka hizi hizi picha ambazo tumeziongelea hapa, alafu akaandika, "Can your parents even?" Na kuweka emoji za kucheka, akamtag Harmonize pamoja na Kajala, alafu akaweka emoji ya love. Kwamba yani ni kama vile wazazi wako wanaweza kufikia level hizi. Kwa maana kwamba sasa yeye kwa sasa anamchukulia Harmonize kama mzazi wake. Hamna namna kwa sababu Harmonize yuko na mama yake mzazi. Kwa hiyo mwisho wa siku yeye ni mzazi wake kufikia. Lakini hiyo alikuwa hawezi kuisema mwanzoni. Muda unaponya kila kitu. Time heals everything. Leo hii unamuona jinsi ambavyo Paula anajivunia Harmonize. Paka kusema kwamba, "Je, unaweza kulinganisha wazazi wako na wakwangu?" Something like that kupitia hii caption ambayo ameandika katika hiyo story. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.